na ni kuwa mwanafunzi mmoja kutoka familia isiyojiweza lakini alifanya vyema katika mtihani wa darasa la 8 yani KCPE na kuibuka katika nafasi ya kwanza. Shule alikosomea amepata msisimko wa aina yake. Hii ni baada ya kisa chake kuangaziwa katika gazeti la The Standard. Muungano wa marubani wastaafu katika jeshi la angani nchini waliguswa na kisa cha mvulana huyo na kujitokeza kumsaidia. Kijana Muriuki Nderitu aliyepata alama 372 amekuwa akifanya kazi katika matimbo ya chaka kule Kieni ili kujaribu kutafuta pesa za karo ili ajiunge na shule ya upili ya Nyeri. Marubani hao wastaafu walifika kwa ndege na kumchukua kijana huyo kutoka shule ya msingi ya Karisheni ambako alimaliza hadi katika shule ya sekondari ya Nyeri. Tayari wamemlipia karo yote ya kidato cha kwanza na baada ya hapo wataendelea kumlipia karo hadi atakapomaliza kidato cha 4. I thank the media group and the veterans association and I promise to work extra hard. Hatukuwa tumefikiri tu anaweza kuja hapa sababu hatukuwa na pesa lakini Mungu ametuonyesha ila tuwezi kufanya anaweza fanya. In his statement he wanted to be a pilot. And many of our members are former pilots in the Kenya Air Force, and they felt that they need to do some intervention on behalf of the young man. He'd been invited to join Nyeri High School, but unfortunately he did not have the required school fees. And we got together, and we were able to raise some money, and happily Kevin is going back to school today.